Basi tunapoenda kwa ajili ya tafakari ya ujumbe wa neno la Mungu, tupate kuomba. Baba na Mungu wetu unaishi milele, tunakuja tena miguuni pako tukinyenyekea kwa namna ambavyo sisi Bwana hatustahili. Ni wakati ambao nitasimama kwa ajili ya ujumbe wako. Kanifunike kwa mbawa za utakatifu wako. Nisaidie kunena maneno ambayo yatawafanya watu wako kuwa wazima. Nisaidie Mungu kwa namna ambavyo Roho wako atapenda na sio mimi, na watu wako wakapata nafasi ya kuokolewa kwa kufanya maamuzi yatakayo kuchagua wewe. Tunaomba baraka zako ziambatane pamoja nasi tangu sasa na hata milele, katika jina lako Yesu naomba, amina. Asante. Ujumbe wa somo langu, kichwa cha somo kinasema ujumbe wa saa ya hukumu. Ujumbe fungu letu kuu limesomwa kutoka kitabu cha Ufunuo 14 fungu lile la 6 na la 7. Nitasoma kurudia. Kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu, mwenye injili ya milele, awahubiri hao wakao juu ya nchi, na kila taifa na kabila na lugha na jamaa. 7. Akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemchem za maji. Bwana asifiwe. Ujumbe wa saa ya hukumu unatolewa, na unatolewa kwa namna ambayo ni ya pekee sana. Biblia inasema ni ujumbe unaotangazwa kwa sauti kuu. Sauti kuu ambayo inaweza kasikika kwa kila kiumbe. Inaweza ikasikika kwa kila kabila. Inaweza ikasikika kwa kila taifa. Inaweza ikasikika kwa kila jamaa. Ni sauti ambayo itaunda ulimwengu kwa ajili ya kumlaki Yesu mara ya pili au kumkimbia. Ni ujumbe wa wito wa kumrudia Mungu katika ibada ya kweli. Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nini? Na nchi na bahari na chemchem za maji. Hukumu. Saa ya hukumu inatangazwa, imekuja. Na katika hukumu hii itahusu watu wote, kabila zote, lugha zote, jamaa zote. Ndiyo maana malaika alionekana akiruka angani ili ujumbe ufike kwa kila dunia. Unajua, nadhani mimi sio mzoefu sijawahi kwenda mahakamani na sina uzoefu wa mambo yanavyokwenda, lakini kulingana na utandawazi huu, ni mwaka jana nimeanza kufuatilia namna ya mambo yanavyokwenda, na hasa kuna kesi maarufu ambayo inaendelea sasa katika nchi yetu ya Tanzania, nadhani unajua sasa hicho nikasema ngoja ni jaribu kwa sababu ilikuwa inarushwa kwenye mitandao.
nikagundua kuna mambo matatu ili kesi na hukumu itolewe. Moja, ni lazima ukipatikana na tuhuma lazima uchunguzi ufanyike. Si unasikia wanasema upelelezi, sio? Wanasema upelelezi, kesi bado haijaenda mahakamani, upelelezi unafanya nini? Unafanyika. Upelelezi ukishafanyika, wanasema sasa jalada linapelekwa wapi? Kwa maana jalada lina nini? Lina taarifa za kuhusu tuhuma au kesi inayokukabili. Ikishapelekwa mahakamani, ndipo mtuhumiwa anaitwa, anasimama kwenye kizimba, hakimu na jaji na mawakili wapo hapo, kesi inaanza kwa pande zote mbili, mshitakiwa na mshitaki. Mara nyingine wengine anakuwa wote pande mbili, kunakuwa na mawakili. Mawakili hawa ni wataalamu wa sheria na vifungu ambavyo vitakufanya aidha upatikane na hatia kwa sababu ya kushindwa kujitetea au kwa sababu ya kupatikana na tatizo ambalo limekuingiza kwenye hatia ambalo tayari liko kwenye vifungu vya sheria. Na baada ya hapo inafuata nini? Hukumu. Hukumu inayotolewa inawezekana na mambo mawili: kukukuta na hatia au kukuacha huru. Hukumu. Na hukumu hiyo kuna kifungo, kuna faini na kuna kifo, hasa kwa adhabu ya kesi ya nini? Uhaini. Ukipatikana na uhaini, adhabu yako ni nini? Kifo. Na katika hukumu ambayo tunaizungumza leo, na yenyewe ina sehemu ngapi? 3. Kuna hukumu ya upelelezi. Lazima kabla haijatolewa hukumu ya maamuzi, lazima kila mtu apelelezwe. Kila mtu, haijalishi ni wa namna gani, isipokuwa wale pungwani, lakini na wenyewe watafanyiwa maamuzi ya kwao. Kila mtu aliye na ufahamu lazima apelelezwe kwanza. Kisha pelelezwa, jalada linapelekwa mbele ya hakimu, mbele ya jopo kwa ajili ya nini? Kesi. Kesi kishafanyika, hatimaye inatangazwa nini? Hukumu. Niwaalike tusikilize. Mungu atusaidie. Kesi hii inayoendeshwa tofauti na kesi za duniani. Kesi za duniani zinachezeshwa namna fulani hivi, utashangaa mwenye hatia yuko huru, asiye na hatia anapatikana nini? Na hatia. Ndio kesi za dunia hii, ndio kesi zinafanyika namna ya ujanja tu, lakini kesi hii ni haki peke yake. Katika mtazamo huu ambao Yohana anauona, anaonyeshwa, hii inaitwa kesi, hukumu ya upelelezi. Ni upelelezi ambao utafanyika kwa ajili ya dunia nzima. Dunia nzima inaitwa kwenye kizimba. Daniel alisema hivi
kitabu cha Daniel sura 7. Tutaangalia Biblia na roho ya unabii inasemaje, itusaidie kuelewa, ili ujumbe walioimba wanakwaya asiwepo mtu atakaye kuja kusema milima tuangukie. Haitasaidia na haitakuangukia by then, na yenyewe itakimbia. Haiwezi kukubali kutumikishwa wakati aliyeiagiza ikuangukie amesimama katika mamlaka yake. Daniel sura 9, sura 7 mstari ule wa 9 na wa 10. Daniel hukumu hii inapoanza, Daniel aliona vitu gani? 9 inasema, nikatazama hata viti vya enzi vikawekwa, na mmoja aliye mzee wa siku ameketi. Naanza. Nikatazama hata viti vya enzi vikawekwa, na mmoja aliye mzee wa siku ameketi. Mavazi yake yalikuwa meupe kama theluji, na nywele za kichwa chake kama sufu safi. Kiti chake cha enzi kilikuwa miali ya moto, na gurudumu zake moto uwakao. 10. Mto kama moto ukatoka ukapita mbele zake, maelfu elfu wakamtumikia, na 10,000 mara 10,000 wakasimama. Niko peke yangu. Wakasimama mbele zake, 10,000 mara 10,000 wakasimama mbele zake. Hukumu ikawekwa, na vitabu vikafanya nini? Vikafunguliwa. Shasema vitabu ni vitabu vyenye ushahidi wa taarifa ambazo zitatumika kutoa hukumu ya mwisho. Daniel alioneshwa Mungu akiwa amekaa tayari kwa ajili ya hukumu, na anasema maelfu walikuwa kimtumikia, nadhani malaika hawa, lakini anasema maelfu mara 10,000 wamesimama mbele za Mungu kwa ajili ya kuchunguzwa. Daniel alioneshwa, lakini picha alioneshwa ni picha utisho. Anasema nywele za Mungu ni sufu kama sufu safi, lakini haishii hapo tu. Anasema kiti chake kilikuwa kama miali ya nini? Ya moto. Utisho wa namna gani mwanadamu ataonekana mbele za Mungu? Utisho wa namna gani? Lakini anasema hivi, hata mto ulionekana mto kama moto unapita mbele, alafu dunia nzima iko kwenye kizimba na Mungu yuko hapo.